Habari za wakati huu, mtazamaji wa Crown Media, moja kwa moja kutoka Masaki, yalipo makao ya Simba Sports Club. Nipo na msemaji wa Simba, Ahmed Ali. Na tunavyofahamu kwamba kesho ni siku muhimu, karata ya kwanza kwa Simba Sports Club dhidi ya Bravos itatupwa pale majira saa 10 jioni katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Msemaji, mambo vipi? Mukide. Mukide. Ah, nganganga. Bwana una furaha sana. Eh, vibaya mno kaka. Kwa nini? Kwa sababu Simba inacheza kesho. Lakini kesho imetangazwa kwanza tukapige kura. Yeah, kesho ni siku ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Na sisi Simba Sports Club tunawahimiza mashabiki wetu wajitokeze kwa wingi kwenda kupiga kura kuchagua kiongozi wako wa serikali ya mtaa. Ukishamaliza kupiga kura yako mwana Simba, ngatuka faster, njoo Benjamin Mkapa, tunakusubiri. Na nichukue nafasi hii kuomba kama inaruhusiwa, kwenye kupiga kura kuna watu huwa wanapewa vipaumbele: wazee, walemavu, wanawake wajawazito, watoto wa miaka 19, 18. Ah, huyu apewe kipaumbele. Huyu akae tu kwenye foleni eh. Aujui baba, ushaye kupiga kura wewe? Vijana. Kijana ndo ana nguvu. Kwa kuna hayo makundi ambayo huwa anapewa kipaumbele ili wapige kura kwa haraka warudi nyumbani kupumzika. Kama itapendeza, niombe serikali yangu tukufu na wasimamizi wa vituo, shabiki ambaye atakuja amevaa jezi ya Simba, mtu ambaye atakuja amevaa jezi ya Simba, kwa heshima na taadhima, kama haivunji sheria za nchi na sheria za uchaguzi, basi apewe kipaumbele, apige kura kwa haraka, aondoke aje Benjamin Mkapa kuipigania Simba yake. Kama hilo linawezekana, kama hilo litawezekana, kama kanuni na sheria hazipo, basi watanganile uungwana kwamba huyu ana kazi ya kuipigania nchi huko Benjamin Mkapa. Wampishe achague kiongozi wake wa serikali ya mitaa, akimbie Benjamin. Lakini nakuepusha yote hayo, mwana Simba, kesho amka mapema. Mapema nenda zako kwenye kituo, piga kura kumchagua kiongozi wako wa serikali ya mtaa. Baada hapo njoo Benjamin Mkapa, wana Simba wenzio tunakusubiri. Unadhani ni kwa nini kesho ni muhimu sana kwa shabiki wa mnyama kwenda Benjamin Mkapa? It's very important, very very important shabiki. Ukayo. Oxford. Ni muhimu sana shabiki wa Simba kuja uwanjani kesho kwa sababu hii ni mechi yetu ya kwanza. Tunahitaji kuanza vizuri kampeni yetu ya michuano ya kombe la shirikisho. Tukishinda, maana yake tumejiweka pazuri mno kwenye kundi letu. Na kampeni yetu ni kushinda michezo yote ya nyumbani Benjamin Mkapa. Kwa Mkapa atoki mtu. Sasa lazima tuanze vizuri. Unapoanza vizuri unawapa confidence wachezaji wako na unawapa confidence mashabiki wako. Kwa hiyo ni muhimu mno mashabiki wa Simba kuja Benjamin Mkapa. Na lazima tuwe wa kweli. Kufaana. Kuna mtu amekufa hii leo. Kwa ni muda sasa wa sisi kufaana na yule ambaye amekufa. Ni lazima tunufaike na matatizo yao. Yani unanufaika na matatizo ya mfu. Ya mfu. Ehe, ndio maana kuna mirathi na nini mtu kama hivyo. Na msiba wao ndio sherehe yetu. Kwa lazima kesho wana Simba tuje kwa wingi Benjamin ili tukutane tushangilie Simba yetu kwa pamoja. Lakini kumbuka Pablo, sisi ndio wenye hii michuano. Sisi ndio wenye password ya mafanikio ya hii michuano. Tumekuwa na consistency kwa kipindi cha miaka 6, ni sisi Simba Sports Club. Ndio maana kesho tunaitana kwa wingi, twende tukaianze safari yetu ya kimafanikio. Hali ya tiketi iko vipi? Hali ya tiketi ilikuwa inakwenda kwa mwendo wa kinyonga kidogo mpaka mchana wa leo. Lakini baadaye, baada ya kufahana sasa. Ilikuwa majira saa ngapi hapo? Saa 12. Kidogo hali ikaongezeka pale. Kashtuka. Na mimi niwaambie wana Simba, kama ulikuwa bado haujaamua niende nisiende, huu ni muda wako kwenda Benjamin Mkapa kesho. Kama ulikuwa bana misiende, kesho mwana Simba wanatakiwa uje Benjamin Mkapa. Na kwa kufanya hivyo tumeamua kuboresha ama kurahisisha eneo la uuzaji wa tiketi. Hapa ninapowatangazia, ninapozungumza na Crown FM hivi sasa. Pole, pole. Nipaliwa baba. Pole baba.
pumzi ya moto. Mashine yamechemka. Mm. Maduka ya Sunderland yatakuwa wazi hileo mpaka saa 6 usiku. Maalum kwa ajili ya kuwauzia wana Simba tiketi na kuwauzia wana Simba jezi kwa ajili ya kuja Benjamin Mkapa. Na kesho sare yetu ni nyekundu. Kwa hiyo kila mwana Simba kesho anatakiwa kuvaa jezi nyekundu. Na mwana Simba ambaye yuko mitaa ya Kariakoo na hajanunua tiketi, Sunderland yuko wazi muda huu mpaka saa 6 usiku. Na tumemwambia kama foleni itakuwa kubwa usifunge duka mpaka wana Simba wamalize kununua tiketi. Na kesho anafungua duka saa 1 asubuhi. Unakwenda kupiga kura, ukimaliza wanakuja kuja kununua tiketi yako. Lakini duka la Lampard Electronic ambaye ni wauzaji wakuu wa tiketi za mnyama. Tunakumbuka mtaa wa Msimbazi ulikuwa umefungwa kwa sababu ya ajali iliyotokea. Ule mtaa umefunguliwa na duka la Lampard limefunguliwa. Tiketi zinaanza kuuzwa pale kwa Lampard. Kuanzia saa 1 asubuhi kesho Lampard atakuwa pale kuwauzia tiketi wana Simba. Lakini kama haitoshi, kuanzia saa 1:30 asubuhi kesho siku ya mchezo, tutakuwa na mawakala wengi kwenye kituo cha Gwambina, zamani TCC Club, kwa ajili ya kuwauzia tiketi wana Simba. Tunataka tufanye mapinduzi makubwa. Walionunua tiketi kabla zilikuwa chache, sasa tunataka tuone mashabiki wengi wamenunua tiketi kwa haraka twende Benjamin Mkapa. Kwa nini mwana Simba usije Benjamin Mkapa? Na tuna furaha. Semaji, inasemekana wapinzani wenu wanawahofia, ndio maana imewapelekea wao kuingia jioni masaa machache kabla mchezo. Nini kimewachelewesha? Ina taswira mbili, kuhofia ama kujiamini kupitiliza. Lakini nadhani kwa kuwa wameshawahi kuja Tanzania, kwa hiyo hawakuwa na sababu ya kuwahi sana. Ukienda sehemu mpya pengine ndio unaweza ukaenda siku 2-3 kabla kwa ajili ya kuzoea mazingira. Lakini unapoenda sehemu ambayo unaijua, unaweza ukaja siku 1 ukafanya recovery kidogo na kesho ukaingia kwenye mchezo. Kwa nadhani kuijua kwao Tanzania, sababu walikuja hapa mwezi 1-2 iliyopita kucheza na Coast. Kwa hiyo wanajua mitaa, wanajua kila kitu, ndio maana wakaamua kuja kwa kuchelewa. Lakini yote kwa yote, kifo chao kimekaribia. Kwamba kifo kesho kipo. Kwa nini nyinyi amwape wachezaji wenu siku maalum kama wenzenu? Siku maalum like kama tunampa Mkwala Day. Sisi tuna mgeni rasmi na sisi ndio waanzilishwa hiyo mipango. Yeah, tuna mgeni rasmi. Ameshakuwa Kibu Dennis, amekuwa Shema Lone, ameshakuwa Inonga wakati fulani, na sasa hivi mgeni rasmi ni mimi. Umeandalia nini mashabiki? Furaha. Furaha. Kesho na Simba tutapata furaha kubwa sana, Pablo. Tutafurahi mno sana kesho inshallah. Kile ambacho kimetokea leo uwanja wa Mkapa kufungwa ni kitu ambacho hakijazoeleka siku za hivi karibuni. Pale kwa Mkapa tumezoea timu nyingi zikija zinafungwa ama kuambulia sare. Kinachokufunga sio Benjamin Mkapa. Kinachokufunga ni ubora. Na sisi tunaposema kwa Mkapa hatoki mtu not just because ni Benjamin Mkapa. No, ni kwa sababu ni Simba Sports Club. Yaani tunakuwa tumefanya maandalizi ya kwa Mkapa hatoki mtu. Hatutembei tu na slogan, tunatembea na ubora wa timu. Kwa hiyo tunajiandaa timu yetu vizuri, tunajipanga sawa sawa, na tunapokwenda uwanjani tunakwenda tukiwa tumejipanga, na ndio maana tunapata matokeo mazuri. Leo neno moja Kiswahili, moja Kiingereza. Mimi huyo. Una mudi? Na furaha. Ilo sababishwa nini? Na mtaani kupotea. Kapoteana sana. Vibaya. Wamemnywa. Wamemninginiza baba. Lakini wameweka wazi kwamba hata msimu uliopita walianza hivyo. Walipoteza, wakasuluhu, wakashinda, wakajikuta robo final. Kumbe wamezoea. Kwamba hali itabadilika. Haijakaa sawa. Jomboso huyo. Sukaingiaje hapa? Hai basi tuli hali itabadilika. Ndio Mboso alikuwa anamwahidi mpenzi wake kwamba hali itakaa sawa. Hali haikukaa. Haikukaa, ikagoma. Bwana, experience ya wachezaji wa Simba Sports Club kwenye mashindano ya kombe la shirikisho ni wachache sana. Lakini namna ambavyo umeanza msimu ni kama wameshaicheza sana hili kombe. Imani yako inakutuma vipi kwa wachezaji wako? Imani yangu ni kwamba wachezaji wetu watatutoa kimaso maso kesho.
Wachezaji wetu lazima tukiri kwamba ni inexperience, yani hawana experience na michuano ya kimataifa. Hiyo ni hasara, lakini ni faida kubwa sana kwetu, kwa sababu wana inawaongezea umakini. Wakati mwingine experience bila umakini ama bila nidhamu ya jambo husika haiwezi kukusaidia. Ndio unasikia anafanya kazi kwa mazoea. Unajua sentence sio sentence nyingine jijini. Sasa kutokuwa kwao na experience kwetu ni faida kubwa sana. Kwanza kuna waongezea consciousness kwamba tuongeze umakini hili jambo sisi hatulijui. Lakini pili linawafanya wao kupambana kwa ajili ya kujitengenezea heshima yao. Hasa hizo zote zinatupa faida sisi Simba Sports Club kwenda kunufaika katika mchezo kesho. Simba tuna mafanikio makubwa kwenye michuano ya kimataifa. Lakini hiyo hayo mafanikio makubwa hajaletwa na Musa Kamara, wala hajaletwa na Kijiri, wala Abdulrazak Hamza, wala Steven Augustine Okejefa. Hayo mafanikio makubwa yameletwa na wachezaji wengine waliopita. Nini maana yangu? Maana yangu ni kwamba ni wakati na wao sasa kutengeneza historia yao na historia mpya ndani ya Simba. Sasa hiyo driving force iliyopo ndani ya kutaka kuandika historia yao automatic wanaisaidia Simba Sports. Na ndio maana tuko very comfortable kwa sababu tunaamini Jean Charles Ahoua anataka kufanya vizuri, kutengeneza soko lake, akitengeneza soko lake anaifaidisha Simba Sports Club. Ateba anataka kwenda AFCON, anataka taifa lake la Morocco limuone, limuite, limpeleke AFCON. Anafanya aje bila kufanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa? Wakati anafanya vizuri kutafuta tiketi ya kwenda AFCON Morocco kupitia taifa lake la Cameroon, mnyama anapata mabao. Unaiona sayansi hiyo baba eh? Yona. Umeiona sayansi hiyo baba? Na nuraha ya kuwa na wachezaji wachanga ambao bado wana vision ya kufika mbali. Semaji, mkifungwa hali inakuaje? Leo nimeshuhudia kitu, gari kwenda kumchukua mtu mlangoni. Kwa nini mkifungwa mnatukimbia? Ah, mimi huyo sio mimi. Mimi na moyo wa Simba. Mimi popote nakanyaga, nikifungwa, nikishinda mimi nazungumza tu. Sema kuna kati mood nakata. Na mimi ni binadamu. Mood. Nahitaji mood. Nahitaji kupumzika kidogo kupata fresh air. Umeshaitoa ratiba ya nchi kesho. Tupe ratiba yako. Kesho nitaamka asubuhi, nitakwenda kupiga kwanza nitakwenda kunyoa. Naona nimesijakaa sawa sawa Nimezeeka fulani hivi. Ghafla. Kwa sababu ya hamasa. Tamka sumu. Kufanya hamasa huko ni jua kali. Dume baba. Lakini ndo kazi yetu na Simba yetu tunaipenda. Kwa nitakwenda kunyoa kidogo, ni shave, niwe mardad. Scrub. Scrub na nini, mtu anisugue sugue hapo. Nikitoka hapo enda kupiga kura. Kumchagua kiongozi wangu wa serikali ya mtaa wa Segerea. Mimi nakaa Segerea huko. Ushamwambia shida zako? Anazijua. Una uhakika atazitatua? Atazitatua. Ni mtu madhubuti. Nikimaliza hapo. Benjamin Mkapa. Kesho suti kawaida tu kesho. Nakula jezi yangu moja ya mo kola hii. Kundu. Safi. Mageti yanafunguliwa saa ngapi? Mapema tu saa 6 yatakwishafunguliwa. Watu wengi ndani kufurahia. Kufurahia. Neno lako la mwisho kwa mashabiki wa Simba Sports Club. Wana Simba, sina maneno mengi, tumeshazungumza sana, tukutane Benjamin Mkapa. Afu kuna kauli nimesikia, sijui unaziba matundu. Nchi imechafuliwa. Tunakwenda kuisafisha kesho. Ukitaka kumenjoy semaji akiwa na mood. Kuna watu wametutukanisha leo. Kwa jukumu letu sisi kama Simba ni kwenda kuondoa fedheha ambayo taifa limeipata. Na hiyo kazi tunaweza, mzigo mzito mpe Mnyamwezi, na sisi ndo hao Wanyamwezi. Semaji kaituliza gambani. Hapa. Kapumzike ndugu yangu. Asante. Hii ni Crown Media. Semaji amezungumza mengi sana, lakini la msingi na la muhimu ni kesho baada ya piga kura katika serikali za mtaa, funga safari kwa jezi ya mnyama Simba Sports Club, tukutane uwanja wa Benjamin Mkapa kushuhudia mchezo wa kwanza wa kimataifa kombe la shirikisho kati ya Simba Sports Club dhidi ya Bravo Angola. Jina langu ni Pablo Almas na nyuma ya kamera ni Claudio. Mpaka wakati mwingine. Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.